Akuradhi hata kwa nini ninaendelea mko shule sasa hii? Buda. Wazazi hawana do. Na wazazi hawana nafukuzwa. Buda. Size yani umefukuzwa. Kabisa. So na pia wewe umefukuzwa. Ndio. Na nikawaambia wasichore tatuu kwa mili yao. Unataka vijana wa kuona jeshi, si ndio? Ndio. Si uko fiti na yeye pia? Ndio. Mtashindwa kupata D plus. Watu wangu, tumalize hii fisa wa vijana wapata hiyo grade wanataka kupata, waingia wanajeshi mazi. Tuko tumesaidia vijana kama hao energetic, sio? Yeah, nitakuwa napiga content na wao in the meantime tukitegea pesa ipatikane. But if you can make it at a Monday tunaweza enda hiyo shule, tuseme tumekuja kulipia vijana school fees. Ni aje ma vijana? Mko best. Safi. So, mimi nimewaita hapa kama your elder brother. Na juu mimi nataka niwaongeleshe. Naona bado mko wadogo, mko ile age fulani. Sijui kama mtanisikiza. Nitakusikiza. Kabla yetu. Mazee mimi brain mkubwa mazee, na nataka msikize na vitu tutabonga. Mfanye sawa. Kwanza nataka niulize, naona ni kama shule imekuwa noma. Kakuradhi hata, kwa nini ninaendelea mko shule sasa hii? Buda. Wazazi hawana do. Wazazi hawana. Shule unafukuzwa. Buda. Size yani umefukuzwa. Kabisa. So na pia wewe umefukuzwa. Ndio. Na leo ni Friday, watoto wako shule. Safi, tunajua, but ni vile unaenda shule unafukuzwa. Buda, kwa waza hii ni tamu ya mwisho. Wow, saizi unaenda form? Naenda form 2. Unaenda form 2 na wewe? Mimi naenda form 3. Wewe unaenda form 3, unda mkubwa wako. Ndio. Si ndio? So mimi kitu nitawaambia, unajua ni aje, naweza shindwa kuwasaidia kidogo. But maybe kuna mtu anakuangalia pale anaweza kusaidia. Na cheki. Ndio. Naweza shindwa but mimi nitakushikilia penye nitaweza. Lakini juu siwezi yote saa hii. Kama uko hapo mazee tutawapatia till msaidia wa vijana. Juu saizi mimi kitu naweza wasaidia nao ni niwaambie. Mkujange hivi tunapiga ma story online. Zikitengeneza do tujue vile mtarudi shule, sawa? Safi. Juu hiyo bado ni rada tukitegea, but kama unajua unaweza lipa fee ya hawa, sijui mmebakisha how much. Mimi nimebakisha 5k. 5k na wewe? 4k. Oh, 4k. That is a total of 9,000. Anadhani kuna mtu kuna 10k ya mpesa hapo na vijana wako home. Si ati ni mzazi amejaribu yake yote ikakosekana, si ndio? So mimi nawapea motisha kutoka kesho tunapatana hapa, tunapiga story, tunabamba wasee na ma story hapa online wanacheki. Tukipata do to push, but mkieza mazia wa kwanza wanaweza rudi shule. Nibaki nikipiga content na nyinyi juu mimi nimemaliza pia. An undergraduate, nimesoma kiasi lakini si mnajua huku nje vile kuko. Kuko hivyo kuko, lakini si lazima tukule na tuvae. So mimi nawaambia mazee tuangalie content hapa, mazee nitakuwa na come through kila day na wabamba ndo hiyo. Nikiona vijana tukitegea fee yao ipatikane ama niaje. By the before to come hapa walikuwa wamenipatia idea wanataka kuingia kwa military. Na kuingia military mimi nikawaambia lazima uko na hiyo D ama it's a D plus. Sawa? Na nikawaambia wasichore tatuu kwa milia. Unataka vijana wa kuona jeshi, si ndio? Ndio. Si uko fiti na yeye pia? Ndio. Mtashindwa kupata D plus. Aizi. Watu wangu, tumalize hii fisa wa vijana wapata hiyo grade wanataka kupata, waingia wanajeshi mazi. Tuko tumesaidia vijana kama hao energetic, sio? Sio bana. Na acha ni waibie siri. On top of that mkitaka kufika hapo, mambo ya mademu wengi mwachane nayo. Shika mnanipata? Tunakupata. Tufanye aje, msome kwanza. Tumesema njia kutafuta fees vile tutadusi, ndio? Ndio. Mabro kutoka kesho. Content after? Content after? Content. Mpaka fee ipatikane ama? Sawa. Ndio hiyo mazee. Tunapiga content after content mpaka fee ipatikane. Tusaidia na tukisaidia hawa, next tunasaidia wengine. Kuna wakati nafika mwisho niambie bado. So mi waku nimekam kuambia mazetu angalia wa vijana, tusupporta wa vijana warudi shule. Mi mazini mesema nitaongea story after wameenda.
Nikasema hii sitaongea wakisikia, lakini mimi feel sana huyu mtu hii akiwa nyumbani na akona willingness ya kusoma juu anataka kufika mahali fulani, alafu naona siwezi saidia. So kama unaweza saidia, mimi nimejitolea juu mazee imenishika, na sio wao peke yao. Huku kumejaa vijana wa, wazazi wameshindwa kulipa fee. Na ingekuwa best mazee tukiwasaidia. So mazee tuko na till number. Utatoa Dennis Waweru hapo. Kama mtaweza, mwenye taweza, huyo mmoja amesema kuna balance ya 5K. Huyo mwingine akona balance ya 4,000. Ndiyo amalize tamu and the next class. But wameshindwa kupata. Soka uko hapo na feel uko na hiyo pesa, ama unaweza mshikilia hata tamu mbili. Tutapeana till number hapa chini. Mazee mfanye ile kitu, tusaidiane. Yeah, nitakuwa napiga contact na wao in the meantime, tukitegea pesa ipatikane. But if you can make it, ata Monday tunaweza enda hiyo shule. Tuseme tumekuja kulipia vijana school fees. Na bado tutarekodo na tuseme thanks juu mazee, God anaweza kuguza. Cha tufanya hiyo shughuli. Na ukisaidia, ile mkono usaidia, cha niwakumbushe. Ndiyo uget. Kuna wakati nafika mwisho niambie bado. Kuna wakati.